Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mwenge TV, na hii leo tunaendelea na masomo mazuri zaidi kutokana na hii faida za mitishamba au dawa za asili kutokana na maradhi tofauti tofauti. Na hii leo tutakuja kuelezea dawa moja, dawa ambayo inatibu ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana, ugonjwa ambao unasababishwa na baadhi ya vitu kadhaa ukivifanya ama jambo kadhaa ukiyafanya au kitu fulani ukivila, basi ugonjwa huu utaupata. Na huu ugonjwa ni ugonjwa wa mgoro. Nafahamu ugonjwa wa mgoro au bawasiri unaofahamu, kwa sababu zipo zana mbili, kuna mgoro, kuna bawasiri. Kwa maana kwamba kwa jina lingine la kisasa au la kizungu, watu wengi wamezoea sana kuita kwa jina la hemorrhoids. Hemorrhoids ni ugonjwa ambao upo pati mbili au upo sehemu mbili. There are two types of hemorrhoids. Hemorrhoids zipo za aina mbili. Kwa maana kuna external hemorrhoids, after then kuna internal hemorrhoids. Asa hizi external and internal hemorrhoids zipo za aina mbili, ambazo hizi ndizo ambazo tunazifahamu kwa jina la mgoro au bawasiri. Kwa maana kwamba ni vitu viwili ambavyo vinashabihiana na mfumo wake kutokea, huwa vinatokea katika za aina mbili. Utakuta mtu kuna baadhi ya nyakati unakuwa unatoka na kinyama sehemu ya haja kubwa, au unatoka na uvimbe sehemu ya haja kubwa, vina maumivu makali sana. Hii tunaitwa mgoro, na bawasiri ni ile ambayo huwa inatokea ndani kutoka nje. Yaani kuna kinyama kinatoka sehemu ya haja kubwa kutoka nje, hii tunasema ni bawasiri. Lakini mgoro mara nyingi huwa inaota katika sehemu ya karibu na haja kubwa. Sasa huu ugonjwa una madhara mengi sana, una maumivu makali sana. Watu wengi wanaumwa ugonjwa huu huwa wanataabika sana, wanaumia sana, wanateseka sana. Nipo hapa kukupa faida ambayo usidharau, faida ambayo insha Allah ukitumia, mtawakal Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia, utapata kupona. Kumbuka hii ni sadaka ambayo inaitoa kwa nyinyi, ili insha Allah mpate manufaa kwa yule ambaye mwenye kuumwa. Jina langu naitwa Alhabib, ndugu yako Mangurengwa au Al-Ustaz Kaucha. Kisia Kaucha, alhamdulillah, ndiyo mimi. Sasa jambo la kwanza kufahamu ni kwamba hii mgoro au bawasiri inasababishwa na kitu gani? Kitu inasababisha bawasiri au mgoro zipo za aina nyingi sana, na sababu zake zipo nyingi kweli kweli, ila kuna somo tutaelezea siku za usoni, ila leo nitatoa sababu tatu ambazo zinasababisha ugonjwa hasa. Sababu ya kwanza ni kukaa chini kwa muda mrefu, hasa wale ambao wanaosafiri magari kwa muda mrefu waanza jikuta wakapata ugonjwa huu wa bawasiri au mgoro. Sababu ya pili ni unene uliopitiliza. Napozungumza unene uliopitiliza, ni mtu ambaye anakuwa ni mnene kupindukia. Sasa inafika kipindi mishipa huwa inapasuka au inakatika, mwisho wa siku hupelekea ugonjwa huo. Sababu ya tatu ni anal sex, ambayo mara nyingi watu wengine huwa wanafanya sana. Sasa hiyo tumezungumza kitafsida tu, lakini mazingira yake halisi huwa inapelekea sana tatizo. Kama unafanya anal sex, just avoid it. Unatakiwa uliepuke sana hili tatizo la anal sex. Sawa, nazungumza hivyo kwa sababu nipo pamoja na parents. Sasa inakuwa sio vizuri kuzungumza katika mazingira ambayo sio mazuri. Lakini isitoshe, kwa sababu nyingine inapelekea ugonjwa huu ni kupata choo kigumu, haja kubwa ambayo ni ngumu, unapata mpaka unachubuka, unapata ugonjwa huo, unapelekea hii bawasiri. Na kumbuka, bawasiri huwa inasababishwa na kupasuka kwa mirija, then baada hapo damu huanza kutoka nje, then baada hapo kinyama huwa kinajivuta nje, au mishipa huwa inavimba, mwisho wa siku tengeneza kama vipele au vidonda huwa vinatoka upazi wa pembezoni mwa anal. Sasa mwisho wa siku mfumo wake halisi ulivyo, tumia dawa hii. Kama unasoma tatizo hili, tumia dawa hii, nenda katika duka la asili, mwambie akupatie jumba la konokono. Dawa nzuri sana, wengi hawafahamu tu. Jumba la konokono ni dawa nzuri sana ya ugonjwa huu na ugonjwa mengineyo. Utapata jumba la konokono, unaweza kupata matatu au matano. Kinachofuata baada ya hapo, tafuta vifuo vyako vizuri zaidi, choma ile jumba la konokono. Na kwa nini vifuo? Kwa maana kwamba katika kifuu pia kuna dawa, ile jivu lake ni dawa. Sasa chukua kifuu, koleza vizuri, yachome ya majumba ya konokono. Then baada ya kuchoma jumba konokono hayo, mwisho wa siku na faida tutaipata, lile jumba kuna gamba la nje litajivua na gamba la ndani litaonekana kama vile gamba jeupe. Chukua lile gamba la jeupe, lile
then litumie katika mtindo wa kulisaga vizuri kabisa. Utalisaga, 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 itakuwa ni unga laini kabisa maupe. Sasa huu unga ndiyo dawa halisi ambayo tunataka tuitumie. Unga katika mfumo wake ulivyo, unaweza kutumia kwa design mbili. Ima ukachanganya kidogo mafuta ya nyonyo, ukawa unadumbukiza na kupaka sehemu ya haja kubwa, au unaweza kutumia katika mtindo ambao wa kupaka wenyewe kama wenyewe haja kubwa, au mwingine ukapiga bomba ukaingiza katika sehemu ya haja kubwa katika hali design hiyo. Zingatia usafi, insha Allah hilo tatizo lako litakuwa lenye kupona. Tumia hivi asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku, kwa muda wiki moja tu, tatizo lako litakuwa limepona na likuwa lenye kuisha. Ndugu yangu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni dawa ya bawasiri, nielezeki haraka haraka tu, lakini kama utaitumia insha Allah utapata manufaa makubwa sana, na haya maradhi yako yatakuwa ni yenye kupona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.